Naibu Waziri, tunaendelea na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Bryson Magesa, mbunge wa Busanda, aulize swali lake. Swali la mbunge linauliza, je, zoezi la uandikishaji wa vitambulisho vya NIDA ni endelevu ukizingatia kila mwaka kuna vijana wanaopata sifa ya kuandikishwa? Mheshimiwa Daniel Silo ni Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, zoezi la usajili na utambuzi wa wananchi kwa ajili ya kitambulisho cha taifa ni endelevu na linafanyika kwa mujibu wa sheria ya usajili na utambuzi ya mwaka 1986 na marejeo ya mwaka 2014. Aidha, mamlaka ya vitambulisho vya taifa imepewa jukumu hilo la kisheria la kusajili, kuwatambua na kuwapatia vitambulisho vya taifa wananchi wote waliokidhi vigezo kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jimbo la Busanda lenye kata 22, NIDA imefanikiwa kusajili na kuwatambua wananchi 197,758 sawa na 86.1% ya watu 229,621 wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Kutoa namba za utambulisho 175,762 sawa na 88.8% ya watu waliosajiliwa tangu kuanza kwa zoezi hilo mwaka 2016. Pamoja na kuzalisha vitambulisho vya taifa 168,361 sawa na 95.78% ya namba za vitambulisho zilizozalishwa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Tumaini Bryson Magesa. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa majibu mazuri ya serikali kwamba zoezi hili ni endelevu. Na maswali, hata hivyo, na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa zoezi hili ni endelevu, je, serikali haioni ni muda mwafaka sasa kuliboresha zoezi hili ambalo litakuwa linaandikisha vijana wengi wanaofikisha miaka 18 wanaotimiza masharti, sasa liratibiwe kutoka vile vile kwenye mashule na vyuo mbalimbali ambavyo watakuwa wanahitimu kila mwaka wakitimiza masharti? Swali la pili, je, serikali ina mkakati gani kwa vitambulisho ambavyo vimekishapelekwa huko sababu vilichelewa kwenda na sasa kuna mahali wananchi wamehama, kuna wengine wamepoteza maisha? Je, kuna mkakati gani kwenye vitambulisho ambavyo sasa vimejaa kule na havina mtu ambaye anavipokea kule? Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Tumaini Magesa, mbunge wa Busanda, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia NIDA imekuwa ikiwasajili na kuwatambua watu wenye vigezo kwanza miaka 18 kuendelea, lakini wenye vigezo na sifa katika mitaa, shehia pamoja na vijiji hapa nchini. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, zoezi hili limehusisha pia shule ambazo ziko katika maeneo hayo na wanafunzi waliotimiza miaka 18 kuendelea pia wamekuwa wakisajiliwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa sasa tunaenda kwenye mpango wa kusajili wa kutoa jamii namba ambayo ni kuanzia mtu anapozaliwa, hili jambo Mheshimiwa likishaanza basi itagusa wanafunzi wote ambao kwa mashule ya 17 na kurudi chini, ili kuhakikisha kwamba sasa wanafunzi wote ambao pia wana vigezo wanapata usajili. Kuhusu swala pili Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa vitambulisho ambavyo tayari vimeshazalishwa na wenyewe hawajulikani, Mheshimiwa Mwenyekiti, NIDA imekuwa ikishirikisha viongozi wa mitaa, wa vijiji na shehia hapa nchini kuhakikisha kwamba inawajulisha wale wote ambao vitambulisho vimefika ili wapatie. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo pia serikali imekuwa ikituma message fupi kwa njia ya simu kwa wale wote ambao vitambulisho tayari vimeshazalishwa ili waende kuvichukua tayari kwa matumizi mbalimbali. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Tunaendelea na Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane, mbunge wa Kilwa Kaskazini, aulize swali lake. Swali la mbunge wa Kilwa linauliza, je, nini mkakati wa serikali kutokomeza magonjwa ya michungwa wilayani Kilwa? Swali hili linaenda kutolewa majibu na Naibu Waziri wa wizara hiyo.